Utalogin kwenye account yako ya BRELA, utaenda new business name, new e-service, utaenda business name, utaenda payment, annual payment, nitabonyeza, alafu nitaandika proceed, itaload. Baada hapo hapa nitaweka namba ya usajili. Namba ya usajili itapatikana kwenye cheti chako ulichopewa. Kwa hiyo nitaweka, alafu nitasearch. Kwa hiyo nitaweka namba ya usajili. Baada hapo nitasearch. Baada ya kusearch itaniletea taarifa zangu zote hizi. Inatambia successful. Imeweza kunitafutia taarifa zangu na jina la biashara yangu, nitaandika proceed, itaload. Kwa hiyo baada ya kuload itaniletea taarifa zangu hizi za mwanzo kama nilivyokuwa nasajili. Kwa hiyo hapa nitatakiwa kuandika jina kwenye neno kwenye mmiliki. Hapa nitaweza kuandika neno mmiliki kudhibitisha hii kauli. Kwa hiyo nikiandika neno mmiliki tayari na nitabonyeza tena proceed, itaload. Msikilizaji wangu, kama utakuwa ni mara yako ya kwanza kutazama channel hii, basi kuna kumbusho kusubscribe, kulike na comment ili uwe kwanza kupata notification, ili kiwa tunaposti uwe kwanza kupata notification. Asante. Baada hapo itaniambikia free charge. Itaniandikia neno hili free charge. Kama itaniandikia hivi, basi nitajua mwezi malipo yangu bado yanaendelea. Ikiniandikia free hivi, basi hapo itaniandikia hela yangu bado inatumika. Kwa hiyo mimi sitaendelea tena na malipo mengine. Lakini isiponiandikia hivi, basi itaniandikia matumizi yangu itakuwa yameisha. Kwa hiyo nitabonyeza tena sehemu ya proceed ili niweze kutengenezewa control number ili niweze kulipa. Asante.